السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Tuko katika kijiji cha Sheli katika eneo la Tana River, na tumefika hapa kwa lengo lile lile la kuja kuanzisha mradi wa maji katika kijiji kama hiki. Na mradi kama huu umesimamiwa na familia ambayo insha Allah Abdul Qadir atatuelezea ni familia gani hii ambayo imeweza kusaidia mradi kama huu, kwa sababu amana hii imepitia kwa ndugu yetu Abdul Qadir. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alivyoeleza ustad, tuko Sheli hapa ndani ya Tana River. Alhamdulillah, tumekuja kuwachimbia kisima watu wa Sheli, na hawa walioleta kisima ni ndugu zangu ambao wao nia zao kuwatolea wazazi wao. Alhamdulillah, inshallah, yani Mwenyezi Mungu aondolee mazito yote wanayopata ndugu zangu hawa, wazazi wao wote wahifadhike, inshallah iwe ndo dawa yao. Inshallah Allah wahifadhi wazazi wao kwa maradhi na mengineo inshallah. Wa hadha, assalamu alaykum. Inshallah taala, nimeshapokea dhamana kutoka kwa ndugu zetu. Kama kawaida, sisi ni watu ambao kwamba tumejitolea alhamdulillah, kama namna unavyotuona hali yetu vile tulivyo. Alhamdulillah, tashukuru. AQ ni tegemeo letu alhamdulillah, na kazi itaendelea katika huu mji wa Sheli inshallah. Shukrani.